kuona ni cha kukutisha tu, lakini hakimtishi Mungu. Hello, Mungu hatishwi na mambo ile inatisha mwanadamu, kwa sababu anajua mbele yake hakuna mtu ama kitu kinaweza simama kipinge yale amepapas katika maisha yako. Kama anasema ni wakati wako wa kuinuliwa, lazima wakati huo ufike. Amen. Kama anasema ni wakati wako wa kubarikiwa, lazima wakati wako ufike. Ndio maana wakaimba wimbo mpya na wakaanza kutangaza sifa za Mungu.